tumesema mtu aliyekosa furaha anaweza akachangia pakubwa uwezekano wa kupata na maradhi ya moyo. Je, hawa watoto wanaozaliwa tayari wanazaliwa wakiwa na maradhi ya moyo, je, hao nao pia huwa wamekosa furaha? Tunaposema ya kwamba unapokosa furaha inaweza ikachangia pia kupata na maradhi ya moyo, haimaanishi kwamba ni asilimia kubwa ya kwamba kila anayepata na maradhi ya moyo chanzo chake kikubwa ni kwamba amekosa furaha. La, hii ni asilimia fulani. Kwa hiyo si lazima ya kwamba kila aliyepata na maradhi ya moyo basi huyo ndiye aliyekuwa hana furaha. Na mtu anaweza kuwa pia hana furaha lakini pia hana maradhi ya moyo. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanachangia asilimia kubwa pia ni yanayochangia kupatwa na maradhi ya moyo ni kule kuishi maisha uzuri, dhiki, hatimaye mtu anapatwa na maradhi yale. Kwa hiyo kama mtu amepatwa na maradhi ya moyo, si lazima iwe labda alikuwa hana furaha, huenda labda ni mambo mengine, wallahu aalam. Swali la pili, kuna hii aya tuliyoisoma katika surati Yunus. Allah sema qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sema ewe Muhammad, kutokamana na fadhila za Mwenyezi Mungu na rahma yake basi wafurahike, kwani kufanya hivyo ni bora kuliko hivyo wanapokusanya katika mali. Wapo hawa watu wanaofurahikia kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utumia aya hii wakisema Allah ametuambia tufurahike kutokamana na rahma yake. Wakasema rahma hapa li Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu katika Qur'ani kuna aya sema wama arsalnaka illa rahma, hatukutuma ewe Muhammad isipokuwa wewe ni rahma. Kwa hiyo wakasema rahma hapa inakusudiwa Mtume Muhammad. Sema kutokamana na uwepo wa Mtume Muhammad basi hao Waislamu wafurahikie kwa uwepo wake, kwa sababu ni rahma ya Allah. Sasa je, kufurahika ndio hivyo kupiga matwani na kuimba na kurukaruka barabarani? La kwanza, pia itahitajika turudi tuangalie wanazuoni wa tafsiri walitafsiri vipi hii aya. Je, rahma hapo ilakusudiwa Mtume Muhammad? Lakini ukirudi utapata hakuna hapo. Rahma pale imekusudiwa Al-Qur'an. Qur'ani ndio rahma, bi maana watu wafurahikie kwa Qur'ani. Wafurahikie kwa Qur'ani. Na je, kufurahikia ni huko kupiga matwari na kuimba ndio kufurahikia hivyo? Itabidi tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, alifanya hivyo? Kwa sababu kama hakufanya hivyo au masahaba kama hawakufanya hivyo, bi maana walikuwa wanaenda kinyume na hii aya, kwa sababu aya inasema furahikeni, mbona wao hawakufurahika? Kwa hiyo ukirudi katika historia ya masahaba hakunapo kwamba masahaba walikuwa wakisherekea hivyo. Kwa hiyo itakuwa masahaba walienda kinyume na hii aya. Aya inasema furahikeni kwa kuzaliwa kwa Mtume, na masahaba hawakufurahika kwa hilo. Kwa maana watu walifahamu ndivyo sivyo aya hii inakusudiwa nini. Kwa hiyo ukirudi utapata inasema fadlullahi al-islam, fadla ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, watu wafurahikie Uislamu. Namshukuru Allah amenijalia mimi kuwa Muislamu, furahikia kwa hilo. La furaha lazima ijengeke kutokamana na vile Mtume alivyo ijenga na masahaba. Rahma pale inakusudiwa Al-Qur'ani. Kwa watu wafurahikie Uislamu na wafurahikie Qur'ani. Furaha inayokusudiwa ni kutekeleza yaliyomo katika Uislamu, ndio ishara ya furaha. La kufurahikia kwa Qur'ani ni kuisoma ile Qur'ani na kuifanyia kazi. Alladhina atainahumul kitaba yafrahuna, iko katika Qur'ani. Allah sema alladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayhi, wale tuliowapa kitabu wanafurahikia kwa yale tuliyoyateremsha. Katika aya nyingine yatluna haqqa tilawati,
liwale walioisoma hiyo Qur'ani, ili ionekane kwamba wewe unafurahikia, waipenda ile Qur'ani kweli, hebu isome. Sio umeshikilia kitabu umekiweka, umeshikilia Qur'ani umeiweka ngapi, naipenda hii na hata uisome wala hujui maana yake, wewe bado hujaipenda. Mtu anapopenda kitu huwa amekifahamu kiundani. Huwezi ukampenda mtu kwa mara ya kwanza mpaka wewe umemfahamu. Leo mchezaji fulani anapendwa kwa sababu gani? Amefahamiwa, amejulikana, huyu yuko hivi, ni star fulani. Sasa mpaka uisome ile Qur'ani, ndio yale mapenzi ya Qur'ani yataingia katika moyo. Vinginevyo itabaki tu kusema katika ulimi. Na pia tunaposema kuipenda, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kutoka barabarani la kucheza cheza. Kwani unapompenda mpenzi wako, mfano unapenda kitu fulani, huwa unacheza cheza, unatoka nje unacheza cheza? Leo tunasema fulani anapenda pesa, kwa kuwa anapenda pesa huwa anacheza cheza, anaimba. Mapenzi yanajengeka ndani ya moyo, alhubbul haqiqi fil qalb, mapenzi ya kihakika na kufurahikia kwa kihakika ni ndani ya moyo. Kwa hivyo ile aya rahmatullahi alquran, fadlullahi alislam, ukirudi katika tafsiri za Qurani zote zime, haikutajwa ni kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Naam, salamu aliza kwa muislamu. Naam, furahikia labda msiba, msiba na kumpata adui. Naam, wa adui wa Uislamu au ama wa Uislamu akapatikana na msiba, Uislamu kufurahikia ni sawa? Inakatazwa, inaitwa shamatatul aada, shamatatul aada, kufurahikia wale maadui ni jambo ambalo linakatazwa kwa sababu ni mzunguko, lakini inaruhusiwa kufurahikia ushindi. Ushindi yani Muislamu usifurahikie kwa msiba wowote wa mtu uliopata. Tuchukulie labda ni kafiri, mtoto wake amepata ajali, ni kafiri, si Muislamu. Kwa hivyo kila kafiri ni adui wa Muislamu labda, au labda alikuwa ni adui wako, ni kweli ni adui, lakini leo amepatwa na maradhi, kutafurahikia kwa yale maradhi inakatazwa katika dini. Kufurahikia msiba aliyopatwa na adui wako, shamatatul aada, la yajuz. Lakini kufurahikia ushindi wako juu ya maadui inaruhusiwa. Lakini kufurahikia matatizo na shida alizozipata adui, ya misiba ya kawaida, kumekuja mafuriko au matetemeko, akawa ni miongoni mwa waliopatwa na msiba ule, wewe sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sio kufurahikia. Kwa nini? Mfano labda haya, mwizi leo ameshikwa anapigwa mawe, na inatokezea labda aliwahi kukuimbia kiatu, leo anapigwa mawe mpaka anakufa, unafurahikia kwa msiba ule. Sasa inakatazwa. Ndio maana tumesoma ile hadithi, la tudhhiru shamatata liakika, usidhihirishe furaha yako ya msiba wenzako kwa mwenzako, fayarhamuhu Allahu wa yabtalika, Allah anaweza akabadilisha akamrehemu yule, wewe ukapatwa na msiba ule ule. Kwa hiyo tuache shamatatu aada, kufurahikia misiba wanayopata na mahasibu wetu. Inaweza kuwa labda ni jirani wako kweli, hamsemesha, ni adui wako labda. Haya, leo inatokezea nyumba yake yaugua, ehe, afadhali ugue nyumba yake, ananikera sana, afadhali usifanye hivyo. Inakatazwa. Hata kama ni adui wako, usifurahikie kwa msiba una wa kawaida wa kiulimwengu kuweza kufurahikia kwa hilo. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Naam, naam. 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 Tayib, swali zuri. Asema
kuna wakati waislamu wanaomba dua waangamizwe wale maadui. Swala la dhulumiwa kuomba dua kwa yule aliyedhulumu, ya kwamba fulani amenidhulumu, wewe unaomba dua Allah naye akulipizie kisasi. Kwa hivyo unaruhusiwa kuweza kuomba dua, lakini sio lazima kumchagulia Mungu lile atakalotaka, ya kwamba nataka umfanye hivi. Allah mwenyewe ataamua atamfanyaje. Imma ayuadhibahu, akitaka atawaadhibu katika njia anayoitaka, au yatuba alayhim, au akitaka atawasame. Lakini nikaleta utata, kwa sababu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifanyiwa uadui mkubwa na ukatili wa hali ya juu juu ya masahaba zake. Ikawa Mtume anaomba dua katika swala ya kunut, katika dua ya kunut anaapisa makabila mawili, kabila la Rual ambalo lilifanya ukatili. Mtume ikawa ndani wa siku 40 anaomba dua ya maangamivu, lakini hawakuangamizwa. Kukateremka aya inayokataza asifanye hivyo, akakatazwa, laysa laka min al-amri shay, hauna madaraka yoyote. Imma ayuadhibahu, Mwenyezi Mungu akitaka atawaadhibu, akitaka atawasame. Kwa hiyo Mtume akakatazwa kuombea dua wale waliomfanyia ukatili. Lakini kukatazwa kule haimaanishi kwa hivyo Muislamu hafai kuombea hasimu wake dua. Dua ya mdhulumiwa inakubaliwa na Mungu, tena haijalishi Muislamu si Muislamu. Sasa inapotokezea labda kwa mfano mtu amwombea mwenzake adui wake, ya Allah mjalie apatwe na hili, msalitishie maradhi, kwa mfano aweze kupata na maradhi ambayo yatakosa tiba mpaka kufa kwake, mtu akamwombea mwenzake dua hiyo kwa sababu ni adui. Sasa ikatokezea yule akapatwa na maradhi kweli, akapatwa na yale maradhi, je, lifurahikie kwa hayo maradhi? Usifurahikie kweli. Ni kweli umeomba na kweli limepata, lakini usifurahikie. Usifurahikie kwa kuwa ameugua. Wacha ni mtihani Mungu amempa wewe, shukuru ya kwamba Allah amekubali ile dua yako, lakini usifurahikie. Sijui yafahamika, usifurahikie kwa tatizo lile, kwa sababu dunia ni mzunguko. Ni kweli leo ukuwa na subra ukamua ukamwombea dua mbaya, hujui na wewe unaweza ukamkosea mwenzako naye akakuombea dua kama vile ulivyomwombea mwenzako. Kwa hiyo wewe acha Allah afanye kazi yake, na litakapowapata lile jambo, basi usifurahikie. Ndio maana tunaona Nuhu aliwaombea watu wake dua, rabbi la tadhar ala al-ardi bila al-kafirina dayara, Mwenyezi Mungu usiache katika dunia hii kafiri yoyote anayerandaranda. Na kweli gharika ilipokuja haijaonekanapo kwamba Nuhu ikawa anafurahi, sasa wanaangamizwa. Acha Mwenyezi Mungu afanye kazi yake. Kwa hiyo tunakatazwa sisi kufurahikia kwa misiba inayowapata wale maadui, wala isituhuzunishe, tubaki kama hali ya kawaida, ya kwamba Allah mwenyewe anajua kwa hikma gani amewaletea misiba ile, lakini kusherehekea na kuimba na kulili na kufurahikia, amepatwa na hili, azidi kupatwa na hili, hiyo ni dua yangu imempata, azidi kufanya, jambo kama hilo limekatazwa. Allahu a'lam. Wabillahi tawfiq.